Nairobi. Tukiachana na hayo, tuangazie hili ambapo umiliki wa shamba la mkonge lenye utata la Taita Cecil Estate huko Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, sasa umeweka wazi kwa umma baada ya mkurugenzi wake Philip Kiriazi kupitia wakili wake kuweka bayana historia ya umiliki wa ardhi hiyo iliyoanzishwa mwaka 1927. Taita Cecil Estate inamiliki vipande vinne vya ardhi vyenye nambari ya usajili kwa na usajili ikiwa na jumla ya ekari 30,284. Hatua hii ni baada ya kampuni hiyo ya mkonge kutangaza kuuza kipande cha ardhi yake cha ekari 3,000 licha ya utata wa umiliki wa ardhi hiyo. Mwanahabari Hezun Kimari ametayarisha makala akisimulia umiliki wa shamba hilo la mkonge la Taita Cecil Estate tangu mwaka 1927. Hili ni shamba la mkonge la Taita Cecil Estate Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta lililoanza mwaka 1927 enzi za ukoloni na lenye lizi ya miaka 999. Shamba hili lilimilikiwa na watu kadhaa tangu ukoloni mwaka 1927 kabla ya familia ya Philip Kiriazi kulinunua mwaka 1973 baada ya kufilisika. Kulingana na ripoti ya Taita Cecil Estate iliyotolewa kwa umma mjini Voi, Bwana Charles Sydney Goldman ndiye mmiliki wa kwanza wa kipande cha ardhi nambari 3880 na 3881 tangu tarehe 1 Aprili mwaka 1927 kabla ya kuuziwa Taita Concessions Limited tarehe 16 Mei mwaka 1929. Tarehe 29 Juni mwaka 1953 ardhi hii ilichukuliwa na Ngerenyi Plantation Limited hadi Agosti 1963 lilipochukuliwa na the Regional Assembly na baadaye kuchukuliwa na TNT Cecil Company Limited kuanzia Mei 1964. Tangu tarehe 19 Aprili mwaka 1973 hadi sasa ardhi hii inamilikiwa na Taita Cecil Estate chini ya uongozi wa Philip Kiriazi. Kadhalika, ripoti hiyo inasema Bwana Charles Sydney Goldman alikuwa mmiliki wa kwanza wa shamba nambari 6924 tangu tarehe 1 Mei mwaka 1930 hadi tarehe 12 Oktoba mwaka 1932 pale ambapo Taita Concessions Limited ilichukua umiliki. Aidha, Taita Cecil Estate Limited ilimiliki shamba hili kati ya Julai 1961 hadi tarehe 30 Mei 1964 ambapo TNT Cecil Company Limited ilichukua umiliki. Baadaye tangu tarehe 13 Aprili mwaka 1973 hadi leo shamba hilo linamilikiwa na Taita Cecil Estate. Vile vile ardhi nambari LR number 9487 lilimilikiwa na Taita Concessions Limited tangu tarehe 1 Januari mwaka 1950 hadi tarehe 4 Julai mwaka 1964 lilipochukuliwa na TNT Cecil Company Limited. Aidha, Taita Cecil Estate walinunua shamba hilo baadaye tarehe 19 Aprili mwaka 1973 wakiwa wamiliki hadi sasa. Historia ya umiliki wa shamba hili iliendelea ambapo ardhi nambari 11378 ilimilikiwa na Taita Cecil Estate Limited kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 1963 hadi tarehe 30 Mei mwaka 1964 ambapo TNT Cecil Company Limited walinunua na hatimaye kununuliwa na Taita Cecil Estate tarehe 13 Aprili mwaka 1973 wakisalia wamiliki hadi leo chini ya uongozi wa Philip Kiriazi. So, kama tumemaliza Tanzania, tulifika Kenya, banki lile tulikuwa nafanya kazi Tanzania, waliona kwamba mzee anaweza kufanya hii kazi, walimuuliza kuje akuwe manager ya hizi shamba zitolewe kutoka pahali wapi walikuwa. Okay? So, 66, paka 72, ilikuwa 71 lakini ilikuwa very late 71. So walimaliza lile madeni zote 72. Na hiyo ni kwa nini nasema 1972 in brackets. Wafahamu? Mm-hmm. Just so you understand. Sitaki mtu aseme wewe unajua hii kitu na nini. Sio hivyo. Hii ni lile historia kutoka vile inatokea. Okay?
na unaweza kuuliza, it's public information, kuuliza company's house wa kupatia zile majina za hizo makampuni zote, my director zao. Kampuni nazo ziko the same way. TNT, Ngerenyi, Taita concessions, au ni watu tofauti mbele ya sheria. Tumeelewana? Hata shareholders wenye kampuni, shareholders wenye kampuni directors ni tofauti. Hakuna uhusiano na Taita Estates Limited. Aidha, baadhi ya wakazi wanaoishi Singila Majengo karibu na shamba la mkonge wamekuwa wakizozania mpaka kwa muda sasa. Hata hivyo, tarehe 6 Septemba mwaka 2017 aliyekuwa waziri wa ardhi Profesa Jacob Kaimeni alipokea na kuitia sahihi ripoti ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu utata baina ya wakazi na Taita Sisal Estate. Kamati hiyo ya bunge ilibaini mwekezaji huyo hajanyakua ardhi ya wananchi, ila wananchi wamevamia baadhi ya sehemu ya shamba la mkonge. So the survey work was completed within 2 weeks with the following outputs or outcome. Sawa. All the boundary beacons for the 4 parcels of land in question were searched. Most of the beacons were found intact and the few not found in place were re-established as per survey regulations. The total acreage of the land is 30,284 acres as indicated on the survey maps for the 4 parcels. Second recommendation was, or comment was, the Sisal estate was operating within the 4 parcels and had not encroached onto the neighboring community land, road, trust land around Tasha Hill and railway reserves. The community has encroached onto parts of the Sisal estate, including Singila Majengo, sections along the Voi Mwatate Road. Actually, the boundary of Mwatate Municipality is the boundary of Taita Estates Limited. So Taita Estates Limited, in terms of geographical coverage of your proposed land use plan of Mwatate, is covered as a municipality. Aidha, katika mkutano wa viongozi, wananchi na mwekezaji wa Taita Sisal Estate mjini Voi, wananchi walitaka kujua muda wa lizi ya ekari 3,000 zinazouzwa na mwekezaji huyo. Ambayo hiyo hati miliki mama haikuwa na ekari 30,000, ilikuwa na ekari 60,000. Ndiposa Ngerenyi Plantations Limited walichukua ekari kadhaa, na hiyo title ikaenda na hiyo sehemu. So, this report by Ober, as far as I'm concerned, where he was complaining about the amalgamation of the report and how their reports were not taken into account, I just all want us all to agree that there was an issue. And that's why the numbers of the same title have changed from 0 to stroke 1 to stroke 2 to stroke. Every time the government changed it, the Ministry of Lands changed it. The Ministry of Lands changed it. It wasn't the shamba who changed it. It was the ministry who did it then changed the position of the farm so as not to encroach onto where the indigenous Taitas lived, worked, and did their work. So it was deemed that it had to be moved further south. So it consistently was being moved. Vile vile, wananchi walitaka mwekezaji huyo kupunguza bei ya kipande cha 50 kwa 100 ya bei ya shilingi 1,270 na pia kuongeza muda uliopewa wenyeji wa miezi 6 kuongezwa. So today we have had a very successful meeting because all the issues which we were raising concerning the tenure of the land, the approval processes, and even for the fair value concerning the valuation have been addressed. And so it behoves us as leaders of this community then to sit down and see how best we can proceed as a community. Tungependelea kwamba tujiangalie sisi watu wa Taita Taveta na tujiulize kama kweli shamba inauzwa. Hii karobo ni an eighth. It is an eighth, not a quarter. An eighth. I think it is very small for the price that is being quoted. If really we want to be inclusive about the people of Taita Taveta. Tuliamua kama wadugu tuwapatie mataita hizi ardhi. Tuwapatie na title.
lakini tufanye kitu moja, tujenge town ya mana. Tujenge kitu, tunaweza kusema imesaidia county kuliko imeirudisha nyuma. Taita Sisal Estate ni miongoni mwa kampuni kubwa zinazokuza na kuuza mkonge katika ukanda mzima, huku mchango wake kiuchumi ukitambulika. Vile vile juhudi za kufadhili masomo ya watoto wasiojiweza na ufadhili wa vilabu vya mpira unatambulika katika jamii. Tayari baadhi ya wakazi wa Taita Veta wameonyesha nia ya kununua vipande vya ardhi katika ekari 3000 zinazouzwa na mwekezaji huyo. Hezron Kimari, KTN News, Mwatate, County ya Taita, Taveta. Naam, na tukisonga mbele, madhara